Sema ndo basi tu kutokana ndo hivyo niliona kwa kuwa yeye mwenyewe ndo ananishutumu juu ya wake zake basi tulie tu lakini kiwe yani kiuhalisia kiuhalisia yani kafika pale mwanangu kanikamata sasa mimi nimemzalimia kistaarabu tu mwamu vipi kanikwida kwa nijua mimi sijui nini oya nikasema niliwamshe vagi hapa au nifanyeje lakini nikaona Aisu, tuachane na mambo mengi. Eh? Lakini mwambieni. Tena wewe hasa nikwambie wewe mwenye mume. Mwambie jamani, mimi shoga yako tu. Sasa masuala kwetu tunakabana njiani, mume tunaanza kuchimbiana mikwala, mixa kufinyana. Simaini. Eh, yani asinione mnyonge mnyonge si mwembamba mimi. Oa na mimi na unene wangu, lakini vua nguo mimi mnene ndani. Nimejaza na nyama. Unaona shoga zangu vikoba vina faida asikwambie mtu vikoba vina faida sana shemeji niko na waelekeza wake zako hapa jinsi gani ya kupata mkopo awamu hii maana kuna donge neno kidogo linakuja kwa hiyo watakuja na maokoto unaionaje hiyo Aujibu. Kuja baadaye. Weka mote. Sasa anamogopa nani jamani? Akiogopa kikisimizi. Sema shoga yangu bali. Hadi barabarani mnagombana. Unaona bwana Buda? Yaani maisha sasa hivi mwanamke sio kutumia nguvu mjomba. Wewe ubabe wako huu sio mzuri. Mwanamke sasa hivi sio kutumia nguvu. Mwanamke kitandani. Umeelewa bwana mkubwa? Yaani sio kwamba kitandani usiige tu ile moja tu style moja. Umeelewa bwana? Yaani kuna muda mwingine unambadilishia mfumo. Umeona? Mguu mmoja unakuwa namna hiyo. Umeona bwana? Yaani kuna muda mwingine unaona masikio yetu haya. Ili sikio sio kwamba alitikisiki. Kuna muda unajua binadamu wanawake wanalia kama paka. Kama unajua kuona, unajua kumsikia mwanamke wangu siku moja analia kama paka na hisi kusikia yule kwa milala. Unapelekea sikio ili sikio inaanza kutikisika kama sikio la punda hivi. Ah! Ah! Hatari! Wa. Vipi tena? Sio ungeniumiza na nisukuma kama hivyo ungeniumiza. Kwani umeona godoro ili la kulalia? Oh, na nyie vipi mnaanza kugombana muda wote mnagombana usiku nyinyi mchana nyinyi mnagombana kitu gani? Shemeji haya, wewe shemeji wewe kwa utata kama huu hapo wewe. Usimme wako huyu. Huyu ni mme wako anakulalia unakataa namna gani? Haya kwa staili wewe unang'atika kweli wewe. Wewe unang'atika wewe. Mtu usiku anataka kung'ata wewe unang'atika kwa staili hiyo. Mtu amna umeona bwana Buda? Yaani kuna muda unabadilisha mapigo. Umeona? Mtu unampelekea. Unakuwa yeye mwenyewe utasikia anaanza kulia kama paka. Wow! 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 Ah, dai. Dai. Na wewe mlie tu haina shida. Wewe mlie tu. Haina shida. Eh?
Wewe mbona hivyo? Alafu wewe inabidi wewe upeleke kwa nani? Singida kwa mganga wewe. Wewe utakuwa ungati vizuri wewe. Mbona anakuwa anakusumbua hivyo? Na wewe ungati vizuri wewe. Mbona mimi kwangu nimetulia hapa? Safi mapenzi mbacha. Mtakoma wenyewe na penzi yenu ya mchongo. Sasikiliza. Nimekutia huku likipara sijakatuona. Maana unamjua kipara. Sasa kwa hiyo iko ndio ulichonitia ama? Ah, si unajua lazima tuweke kinga kwanza. Kwa hiyo nishipo hivi. Kwa kesho tunaenda. Kwa kama tunaenda, jiandae, fanya kila kitu. Lakini sasa leo usiku kipara usimpe. Lakini mimi nilikwambia leo jana 2020 mkoja naye. Ah. Sema yanyosha sentensi sasa. Na ujiongezi, mtu ana mpenzi wako unakuja mikono mitupu. Ah, sawa. Haina shida hiyo. Ah, mimi nataka niende mnadani jamani leo. Eh. Ah, basi sawa. Kesho utanimalizia hapo. Ngoja nimalizie tu ile kesho. Tukifika kule ni kufanya tu wapo hapo. Sura jua. Ila nakupenda sana mtoto wewe. Na kanyanyua juu juu, yani natembea nako chumba kizima juu juu, tunatafuta mtoto, tunatafuta mtoto, sio hata kwa kike wa kiume. Ah, katotokana nikosha haka kuliko hata mke wangu kibonge. Kibonge itabidi tu niachane naye, lakini